Kirui KTN. Watatakiwa kufika mbele ya kamati hiyo mara 3 angalau kuweza kuchanganua na kuweza kudadavua yaliyomo ndani ya ripoti ambazo ni za mhasibu mkuu wa serikali zinazowasilishwa katika bunge la Seneti. Lakini sasa inaonekana ubabe umeingia kati yao, magavana na maseneta. Je, ni sharti magavana wafike mbele ya maseneta ama maseneta wanatumia mbinu hii kuwakandamiza na kuwabinya magavana ambao wao wamekuwa kilalamika hawatumii fedha za umma vile inavyostahiki? Studioni na wachanganuzi wa siasa ambao tutaweza kuyabaini hayo kwa kina na pia kufahamu sheria iwapo magavana hawana pa kukwepa ila lazima watatii tu. Kwa sababu studioni ni naye Ruth Ambogo ambaye ni wakili, vile vile ni naye Nick Mwangi, mchanganuzi wa siasa, na Friday Johnson pia ni mchanganuzi wa siasa. Karibuni sana studioni. Asante. Kwa sababu ya gender parity, wacha nianze na Ruth. Karibu sana Ruth. Asante. Tumeona mzozo ambao umejitokeza waziwazi, si mara ya kwanza. Bunge la Seneti na magavana wamekuwa katika malumbano, makwaruzano mara kwa mara. Lakini kwa sasa hivi wakisema hawatoenda mbele ya CPAC ama CPIC, unadhani wanazo sababu za halali za kusema hivi? Mwanzo kabisa tunapaswa kuelewa kwamba ni majukumu gani ambayo bunge la Seneti huweza kufanya, au hiyo komiti ya bunge la Seneti kazi yake ni ipi? Kazi yake ni kuhakikisha kwamba kuna uwajibikaji katika utendakazi wa magavana, na uwajibikaji ni mojawapo ya vipengele vya katiba yetu ambavyo vinapaswa kutiliwa maanani ili kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea ipasavyo. Kwa hivyo ukiona magavana wengi sana wameanza kuteta, utaweza pata kwamba shida ni kwamba hawataki kuwajibika. Wengi wao ni wamezoea kufanya magendo na pesa za wananchi. Kwa hivyo inapofika wakati wa kwenda mbele ya Seneti, huenda ikawa ni ukweli kwamba kuna madai ya ufisadi pale kwenye kamati yenyewe, lakini madai haya ya ufisadi kuna channels ambazo zipo za kuweza kuwakilisha malalamishi hayo. Kama iwapo kweli kuna madai ya ufisadi wako na wanao evidence kwamba kuna ufisadi unaendelea pale, kuna channels za kuweza kuwakilisha malalamishi hayo. Lakini hawawezi sema kwamba watakataa kuenda mbele ya kamati ya Seneti kuenda kutoa uwajibikaji ambao unahitajika na Wakenya wote, kwa sababu kufanya hivyo ni kumaanisha kwamba wanakiuka ile duty zao kama magavana za kuweza kujiwakilisha mbele ya kamati yenyewe na kutuonyesha sisi kama Wakenya kama hawana kile ambacho wanaficha, mbona wasijitokeze na waseme kwamba utendakazi wetu uko hivi na hivi. Iwapo kuna maswali ya kuulizwa, waulizwe maswali, wajibu. Wakenya wanataka tu haki, kuona haki imetendeka, nuru, mambo yametendeka kwa uwazi na kila kitu kimefanywa jinsi ambavyo katiba inahitaji, na hivyo ndivyo katiba inasema. Na tukiendelea na mkondo kama huu kama Wakenya tunapaswa tuogope sana kwamba hawa magavana wanaficha nini, na pia maseneta wenyewe iwapo wamejihusisha katika ufisadi, kwa sababu hatuwezi sema kwamba maseneta pia wako sawa. Tunaelewa jinsi ambavyo siasa za Kenya ziuchezwa. Hata tumesikia hapo awali, iwapo sheria zinataka kupitishwa, sheria ambazo mara nyingi hazikwangi sheria za kusaidia wananchi ila kusaidia wachache ambao wako na self interest. Unapata mara nyingi tumesikia kwamba maseneta wengi, wabunge wamelipwa pesa za kuweza kupitisha sheria fulani ambazo si lazima ziwe za kufurahisha au za maendeleo ya Wakenya. Kwa hivyo lazima kuwe na uwazi, transparency, lazima kuwe na uwajibikaji, ndipo tunaweza sema kama Wakenya kwamba pesa zetu zinatumika vizuri, magavana wanafanya kazi ambavyo wanapaswa kufanya, na wakianza kuogopa kwenda mbele ya bunge la Seneti, ujue kwamba kuna jambo. Biu la mgambo likilia, haswa kuna jambo. Friday, jambo ni lipi? Asante sana. La kwanza, kama mtu hana kitu cha kuficha, sioni sababu ambayo inaweza kufanya usikose kufika katika Seneti kuweza kujibu maswali yale ambayo yatawekwa mbele yako. Kwa mfano, magavana hupewa hela kutoka katika serikali kuu, na hela hizi huwa zina makadirio jinsi magavana na county wataweza kutumia hela hizi. Kama kwa mfano ukipewa bilioni 5, unapeana makadirio yako jinsi utakavyotumia zile bilioni 5. Kisha baada ya mwaka ule wa makadirio ya fedha unapoisha, ukiitwa mbele ya Seneti, je, tueleze zile bilioni 5 ulifanyia nini? Kama wewe gavana mwadilifu katika utendakazi wako,
itakupaswa ufike pale kwa sababu huna la kuficha. Useme kwamba shilingi bilioni 2 nilitumia hapa katika elimu, katika afya, katika mambo mengine, na haya ndio ya masalia. Lakini ukiona kwamba mtu ana uoga wa kufika katika lile jopo la maseneta kuweza kuulizwa maswali, inamaanisha kuna makadirio fulani pengine ilienda segemnege, pengine ilienda mahali ambapo hawezi sema kiunagaubaga kwamba ilienda mahali hapa. Na tukiongelelea kuhusu seneta ama bunge kwa ujumla, ukikumbuka the last finance bill, kulikuwa na tetesi kwamba wajumbe waliweza kulipwa hata shilingi 10,000 kuweza kupitisha mswada ule. Na hiyo inatupatia sura ama an image of a corrupt institution. Kwa hivyo kama taifa ama kama nchi inatupaswa kwamba tukaweze kuwa ni watu ambao ni waadilifu katika lolote tunalolifanya, na tunapopewa nafasi ya kujitetea ama kukadiria vile tumetumia pesa, tunaweza tumia nafasi ile pasipo na uoga. Nick, kinachojitokeza ni nini? Kwako wewe, kwa mtazamo wako. Kwanza nakuona kama kijana. Kwa jicho lako la tatu unaona ni nini kinaendelea kati ya maseneta na magavana? Ni ubabe ama kuna mmoja ambaye anataka kuficha vumbi chini ya kapeti? Asante sana Sulemani. Kwanza mimi ni kijana wa kutoka hapa Nairobi, pale mtaa wa Roysambu. Karibu sana. Na sisi vijana kwanza tumehangaishwa sana na serikali ya Nairobi. Maana gavana wetu mara mingi ameitwa pale kwa Senate. Amekuwa akisusia. Sasa tunakaa tunahuzunika sana, tunashangaa sasa ni kama ameambukiza huo ugonjwa magavana wote. Lakini jambo la kuhuzunisha haswa Sulemani ni kuwa pindi pale wiki iliyopita kuna ule gavana kutoka pale Embu anaitwa Cecily Mbarire. Alipatikana kuwa alichukua pesa illegally. Na seneti ile park ikamwambia kwa maana wewe umechukua pesa pale, unapaswa kufanya nini? Unapaswa kurudisha. Magavana kusikia hivyo wakasema hapana. Kama huyu mwenzetu amepatikana hivi, sisi wengine tutafanyika vipi? Ikatia woga wale magavana. Na unajua ni jambo la kuhuzunisha sana Sulemani, sababu hao ndo magavana wenyewe wakati wa impeachment ikiendelea wanakimbia kwa maseneta wakamwambia chukua milioni hii, chukua milioni pale ili tufanye nini? Ututetee. Lakini magavana wetu wamejipata katika hali ngumu sana. Sababu wananchi wanasema juzi tumeona tumepelekwa kule Northeastern, hakuna shule, hakuna library, pesa wanazo. Watu wa Kenya wanajiuliza hizi pesa zote wanapatiwa kila mwaka zinaenda wapi? Ndio. Na kama hizi procedurals zinatendekanga hazifichwangi, zinakuanga live. Ndio. Si ndio? Kila mwananchi anaona na kila mwananchi anapitia ile ukumbi wa ripoti. Si ndio? Sasa ni nini na msingi kwamba wanaficha pale, wanataka kuificha kuhusu kaunti yao? Sulemani, hilo ndio jambo haswa wa Kenya wanajiuliza. Na nisalie tu kwako, maanake tumeona kama ulivyosema hizi mahojiano huwa yanawekwa dhahiri shahiri, mahali kila mmoja anaweza kuona na kuweza kuchanganua na kujua kwamba hiki ndio kinachofanyika. Hadi kufikia sasa wamefika magavana kadhaa, wengine wameweka hata pesa za kupanda miovakado katika maeneo ambayo ni kame. Lakini hatujaweza kubainisha ni kipi kinafanyika. Kufikia sasa miaka 13 ya ugatuzi. Unadhani magavana wamekuwa wakitekeleza kile kinachohitajika na zile fedha za mabilioni ya pesa wanazopewa? Manake kila kaunti inapokea mabilioni ya fedha. Sababu tulipata hii constitution mwaka wa 2010. So tunajipatia tuseme miaka vile umesema miaka 15 hivi. Magavana wanataka hali ya kwanza kuweza kujitajirisha kwa sababu uchaguzi unakuja. Na pesa mingi wanatoa katika kaunti zao. Maana wanaelewa hali ya siasa vilivyo. Sababu wewe jiulize, huyu ni gavana alikuja akisema akona koti moja kama hili langu. Si ndio? Kesho unaona akona koti ngapi? Hazisabiki. Magari anazo amezipanga pale foleni, wananchi wanashangaa. Huyu aliingia akituambia yeye ni mpigania walala hoi. Huyu aliingia akisema yeye ni
anapigania mama mboga, huyu aliingia akisema atapigania vijana wa bodaboda. Leo hii hajui kueleza kwa nini kaunti yake watoto waendi shule, hajui kueleza kwa nini kaunti yake hakuna maji, hajui kueleza kwa nini watoto hawezi kula chakula bure kwa mashule zao. Hajui kujieleza kwa nini mama mboga na vijana bodaboda hawezi kujikimu katika kaunti yake. Hilo ni jambo watu wa Kenya wanajiuliza, hawa magavana tuliwaweka kazi gani kama hawezi tusaidia? Swali hilo Ruth. Naam, nadhani kwamba kila mtu anaweza zungumza kuhusu kaunti yake. Bila shaka. Mimi kaunti ambayo mimi natoka, ambayo ni kaunti yangu ya Ushago, ni Vihiga County. Kuna kitu kimoja ambacho mimi ushinda nikisema kwamba Vihiga County tangu nizaliwe, unaweza toka Vihiga County mwaka huu urudi miaka 10 ambayo inakuja na utapatana na Vihiga County ile ambayo uliacha. Kumaanisha kwamba hakuna maendeleo, ilhali ugatuzi ilipaswa kuleta serikali iwe serikali ndogo kwa mashinani. Kwamba wakati ambapo naingia Vihiga County naweza patana na development kiasi ya kwamba hakuna tofauti ya kuwa Vihiga County na kuwa Nairobi County. Na hapo Vihiga County yenyewe tumekuwa na gavana ambaye ameshikilia usukani kwa mihula miwili sasa hivi. Na kwanza ametoka nasikia anataka kusimama seneta. Najiuliza kwamba ni nini hiki ambacho hakufanya kama gavana ambacho anataka kufanya kama seneta. Na Vihiga County ni ile ile tu, barabara ni zile tu, majengo ni yale tu, mijengo ni ile tu, hakuna tofauti. Hakuna hata kile ambacho, kwanza kitu ambacho Mungu sema ni kwamba Vihiga hata tu hoteli moja 3 star ambayo useme kwamba kunapokuwa na mikutano ya kisiasa, mikutano ya trainings, facilities, hakuna hata moja. Hakuna maendeleo. Ruth, hoteli si ni mimi na wewe tukajenge, sababu ni ubinafsi wetu tukajenge hoteli. Labda huenda nimepeana mfano mbaya, lakini hata hospitali moja level 5 ambayo imejengwa kwa hii miaka yote ambayo amekuwa hakuna. Kile ambacho najaribu kusema ni kwamba Vihiga ambayo nilijua nikiwa mtoto ndio ile Vihiga. Na uwezi linganisha Vihiga yenyewe na county kama vile Homa Bay County. Tuwape wanasema mgala muwe lakini haki mpe. Mgala wa Homa Bay ambaye ni Gladys Wanga amefanya kazi. Pia Homa Bay kule natoka huko pia. Huko Homa Bay County nilikuwa huko juzi kwa sababu huko ndo mama anaishi sasa hivi. County ya kuzaliwa ni Vihiga, county ya kuzaliwa ni Nairobi, county ya kina mama ni Vihiga, county ambayo anaishi sasa ni Homa Bay. Homa Bay kule wamejengewa soko la samaki. Soko ambalo sasa hivi ukienda kina mama wanajikimu kimaisha, vijana wanajikimu kimaisha, na si soko peke yake, barabara zimejengwa, unaweza ona kwamba kuna development. Na county ambayo naishi ambayo ni Nairobi, unajiuliza ni nini kinaendelea Nairobi? Nairobi mambo ni mengi. Na ndio maana hata Nairobi sasa hivi tukiangalia wale ambao wanasimama ugavana, lazima tujiulize kwamba kwa wale ambao wanasimama sasa hivi, tunataka kurudisha mwanasiasa au mtu ambaye anaweza manage county ya Nairobi, mtu ambaye ameweza shikilia usukani katika department tofauti za serikali. Kwa hivyo anaweza manage Nairobi ni kana kwamba ni department. Kwa sababu Nairobi ni kama imetuonyesha kwamba Nairobi tukichagua wanasiasa kazi yao ni kungangana na cartels, lakini ile development, ile management ya county ambayo unajua Nairobi unapaswa kuiangalia as a unit ambayo ni county government, lakini pia as a management unit ambayo inahitaji mtu ambaye ni manager au manager ndiye aweze kuongoza county hiyo. Na ndio mimi nimekuwa nikiangalia nikisema uchaguzi huu unapokuja, naangalia wale ambao wamejitokeza wanasema wanataka kuongoza. Ni mmoja tu anakaa manager hapo na naona ni kama ni Irungu Nyakera. Ameweza kusimamia KICC, ameweza kusimamia KQ, na ni mtu ambaye tumeona uongozi wake katika departments kama hizo. Kwa hivyo tunasema kwamba counties lazima zijiulize wakati huu tukienda kufanya uchaguzi, tunachagua mameneja au tunachagua wanasiasa ambao kazi itakuwa kupiga siasa bila kuleta maendeleo ya zile fedha ambazo wamepatiwa. Kwa hivyo ukipiga laini chini ya kila kitu, naam, unadhani fedha zimetulika vilivyo ama zimetumika visivyo? Nikiangalia vizuri sana kaunti zote pamoja zikiwekwa, ni wachache sana, magavana wachache sana ambao wameweza kuleta maendeleo na kutumia pesa ipasavyo katika kaunti zao. Lakini hata wale ambao pia wameweza kuleta maendeleo, bado kuna shida. Kumbuka kule Homa Bay, suppliers wanashinda, wengine wakichukua maisha yao wakijiua kwa sababu hawajalipwa. Suppliers wengi sana wanalia, na hawa ni Wakenya ambao wamefanya kazi na biashara na county government hawajalipwa. Kwa hivyo county zote hizi, hata zile ambazo zimetumia fedha vizuri au zimejaribu kutumia fedha vizuri, kwa sababu saa zingine mfano mzuri huwa ni mfano ambao unapata kwamba iwapo development, yani management na development ya nchi as a whole iko chini sana,
hata mfano mzuri ambao tunapeana si ati ni the best example ambayo tunaweza peana. Kwa hivyo kile ambacho tunasema ni kwamba Wakenya pia nasi ndiposa tuweze kufika mahali ambapo baada ya 2027 tunasema kwamba fedha zetu zimetumika vizuri, lazima tuchunguze ni kina nani tunapigia kura kama magavana wetu. Friday, unadhani hawa magavana wana sababu ya kujitetea na kujigamba kwamba hatutaenda kwa sababu wao wenyewe wakijiangalia kama alivyosema koti walilovaa ni safi, ni jeupe, halina chochote, ama kuna mengi ambayo tunayaona madoa doa? Kabla nikujibu niruhusu nichangie kidogo hapa. Kuna magavana ambao tukiwapiga msasa vilivyo tutatambua kwamba wamefanya kazi nzuri, si nzuri sana lakini nzuri. Jana nilikuwa nasoma kuhusu Kiambu, nikaona gavana wa Matangi amejenga hospitali level 5, level 4 karibu katika kila zilikuwa karibu 5 hivi. Niki flip coin namna hii nikienda kwetu Busia ninapata kwamba gavana wangu mpendo alitumia takriban shilingi milioni 4.5 kuweza kuona kama referral Busia Referral Hospital kama ni level 4 ama level 5. Unapata unashindwa kujiuliza wakati alipokuingia akiingia katika katika ofisi hakuweza kuelezwa, ama zile stakabadhi kutoka katika Wizara ya Afya haziashirii kwamba hospitali hii imewekwa katika upeo fulani ama upeo fulani. Kwa hivyo magavana wengi tunaweza conclude tukisema ya kwamba wamevuja pesa, wametumia pesa visivyo, na pengine wengine wameenda hata nje ya ile budget, zile programs walikuwa wameenda wakafanya zile tunaitwa public participation, wakakubaliana kwamba hivi ndio vitu ambavyo tutaweza tekeleza. Na kwa sababu wengi wamefeli, wanaona kuenda mbele ya kamati ya bunge ama seneti, kuenda kuulizwa maswali kadri walivyotumia pesa zile, wanaona watakuwa na shida kidogo. Na to save face ama kujiona kwamba wako they will not suffer the consequences, wanaona ni afadhali wakose kuenda. Wakikosa kuenda, pengine maswali yale hayataulizwa. Na ndio maana tunasema kwamba kadri ya uchaguzi wa 2027 unapokaribia, tunaomba Wanakenya ama wananchi kwamba wakaweze kupiga watu msasa, wakapiga hawa magavana msasa vilivyo, kwamba yule ambaye hakuweza alivuja pesa za umma naye asikapate kupata nafasi ya kuchaguliwa tena kurudi mahali pale. Tukaweze kuangalia kwa kidarubini utendakazi wa mtu huyu. Je, tukimpea shilingi 10,000 ataweza kugharamia na ataweza kujibu maswali ambayo yanatokana na zile fedha ambazo amepewa? Ndio. Umeibua maswala ambayo ningependa tuyazamie ndani yake. Manake kuna hili swala la kwamba magavana walioko mamlakani sasa hivi wengine hata waliacha miradi ambayo ilikuwa ni ya watangulizi wao, na wakaja wakaanzisha miradi yao ambayo mingine bado pia haijakamilika. Hatufahamu iwapo mwaka ujao wakitolewa nao atakayeingia asitishe yake aanzishe yake mengine. Hili tatizo la magavana kwamba kilichoanzishwa na Kingi Mung'aro hataki kuendelea, kwa mfano kilichoanzishwa na Joho Abdulswamad hataki kuendelea, hicho tunaweza kukimaliza vipi? Kwa sababu serikali si ya gavana aliyekalia kiti, serikali inazunguka, ni mduara. Na labda nikukosoe kidogo, jambo hili alipokuwa magavana peke yake, lipo kwa wakilishi bunge, liko hata kwa MCS. Kwa mfano nikupatia mfano kwangu, kwenye ward ninakotoka, yule aliyekuwa MC wakati ule alianzisha darasa mahali fulani, na yule ambaye alichaguliwa alipokuja alikataa kuendeleza lile darasa. Na ukienda katika hiyo shule utapata ile darasa iko pale, mvua imeanza kupiga na zile mawe zimeanza kuchuchuka na kutoka. Kwa hivyo ni swala ambalo pengine ningeweza kufikiria kwamba pengine tunapasa tuliweke katika sheria kwamba continuity of programs zile ambazo zinahusika na maisha ya wanadamu ama maisha ya wananchi, kusikue na lengo ama sababu yoyote ambayo mtu anaweza kusema kwamba nikifanya mradi huu utapatia mtu fulani umaarufu, bali iwe ni kitu ambacho kinanufaisha wananchi,
kukuwe na ile inaitwa continuity of projects. Badala kuona fedha ziliwekwa katika mradi huu, ninapoingia ninachukua mradi mwingine ninatelekeza mradi ule na pesa zinaonekana kwamba zimepotea pale. Na ndio unaona maswali mengi ibuka zinatokana katika seneti kwamba mradi huu ulianzishwa katika mwaka 2010 na haujakamilika mpaka sasa. Ni kwa sababu gani? Umetelekezwa na viongozi ambao walikuja baada ya yule aliyekuwepo. Bila shaka tupate pumziko fupi, tukirudi swala hili pia litakuwa linajibiwa na Nick na vile vile Ruth kuhusiana na mwenendo wa magavana kuachia miradi ambayo hawakuianzisha wao, wakihisi kwamba atakayefaidika hapa ni msambazaji wa bidhaa ambaye alikuwa mkuruba wa gavana aliyoondoka ama aliyekuwa mshindani wake. Tutarudi kujadili hayo. Bila shaka karibu tuendelee na mazungumzo. Tutasalia hapo hapo seneti na magavana, manake ulingo huo unaonekana ndivyo unavyozidi kuchachama na ndivyo unavyozidi kuziumiza nyasi ambazo zinatazama malumbano haya ya vurugu kati ya maseneta na magavana. Sauti ambazo nimezisikia sasa hivi, Moses Kajwanga amesema hawatosita kuaibisha na kuyaweka paruanja masuala ambao wamekuwa akiyazungumza. Lakini kwa nini waaibishwe? Kwa sababu wanavyotekeleza Ruth hayaendani na yale ambayo tunayatarajia, ama kwa sababu magavana wao wenyewe ni watepetevu, ni walegevu katika kutekeleza majukumu yao? Nadhani kwamba magavana, sijui kama wanaelewa uongozi, magavana wetu haswa wale ambao tulichaguliwa 2022. Sijui kama wanaelewa uongozi. Wewe pia ni mmoja wao? Mimi si mmoja wao. Kulikuwa na magavana wakati wa Uhuru Kenyatta. Magavana kama vile gavana Kivuta Kibwana. Kivuta Kibwana alikuwa mfano bora sana wa uongozi. Na kama hawa magavana hawaelewi uongozi, huo ndio mfano mmoja wa kuiga. Kwamba unajiangalia, unajiuliza kwamba watu wangu wanahitaji nini haswa ili kuweza kuendelea. Watu wangu ambao wanafanya biashara, wakulima, ni vipi ambavyo ninaweza wa boost wafike mahali ambapo kile ambacho wanalima katika kaunti yangu kinaweza hata pata kipaumbele kwa products ambazo zimetoka Kenya na kupelekwa nchi zingine for export purposes. Yani kuna mengi ambayo gavana Kivuta Kibwana alifanya ambayo magavana hawa wangeiga tu hata nusu ya mfano huo, kaunti zetu zingekuwa mbali sana. Na mimi kile ambacho najiambia ni kwamba kukua gavana, naona ni kama kwamba beyond the politics ya MCAs kujaribu kukupiga vita wakati ambapo wanahitaji pesa, kwa sababu saa zingine magavana kukua impeached na kwanga ni MCAs wameamua kwamba wanataka pesa kwa kaunti nyingine. Kuna kaunti ambazo unakumbuka Wambora wakati ambapo walikuwa wametaka kumimpeach mara nyingi sana, wakijaribu sana kumimpeach. Mara nyingi ilikuwa ni kwa sababu watu walikuwa wanataka pesa za kupatiwa. Lakini bali na hayo, kando na MCAs kumanage MCAs ambao pia ni viongozi kivyao, ugavana haipasi kuwa kazi ngumu, kwa sababu uko na structures, uko na CECs ambao wanakusupport katika kazi yako, uko na chief officers, hauko peke yako. Kwa hivyo ni kitu tu ambacho kila ambacho unahitaji tu ni kupeana mfano mzuri. Gavana ambaye pia naona anajaribu sana ni gavana wetu wa DAP Kenya, Natembeya, ambaye ukule Trans Nzoia. Naona ni gavana ambaye ameelewa uongozi ni nini. Anajua kumanage cabinet yake vizuri sana, anajua kuchapa kazi na kupanga kazi na watu wake, na hata sasa hivi tunaona anajaribu kujiposition kisiasa jinsi ambavyo anajiposition. Kwa hivyo kukua gavana sioni kama ni kazi ngumu sana. Ni wao tu wenyewe ndio ambao wameamua kwamba ni nafasi, wengi wao watachukua nafasi hiyo kujipatia fedha, kujipatia urithi na kujipatia mali ambayo hawapasi kukua nayo. Tuliona mifano. Lile soko la pale Kitale nyuma limeisha. Soko la Kitale linaendelea kujengwa, lakini huwezi amka miaka 13 baadaye. Miaka 13 baadaye mimi siwezi elewa mambo ya Trans Nzoia jinsi ambavyo yanaendelea. Sasa hivi ndio najaribu nimemsifu, lakini soko ni mfano moja. Projects za gavana Natembeya zinaendelea. Hospitali imejengwa, imemalizwa. Kwa hivyo huwezi tumia tu mfano moja wa soko ambayo haijaisha kusema kwamba gavana hafanyi kazi. Gavana anafanya kazi, na kama kweli soko hiyo ilikuwa ikijengwa miaka 13, wale magavana ambao walikuwa huko mbona hawangemalizia wakati ule? Kwa hivyo kile ambacho nasema ni kwamba ukukua gavana, iwapo uko na structures, haipasi kuwa kazi ngumu. Kwa hivyo Wakenya wanapaswa raundi hii tukienda kupiga kura
tujiulize, wale ambao wameshikilia usukani sasa hivi na wanataka muhula wa pili, ni watu ambao wanastahili muhula wa pili kwa sababu wamefanya kazi, au wanastahili muhula wa pili kwa sababu tu ya siasa? Tujiangalie vizuri sana, kwa sababu sisi wakati ambapo tunakosa kubenefit kutoka kwa uongozi, ni sisi wenyewe tujilaumu kwa wale viongozi ambao tunapigia kura. Nimemuuliza swali ambalo amelikwepa na lileta kwako. Kwa mfano, wewe mkazi wa Nairobi, zipo baadhi ya miradi imewekwa Nairobi na alikuwa gavana Mike Sonko, na ikawekwa na mingine na Nairobi Metropolitan, lakini unaona gavana alipoingia alikuja na dishi na county na vitu vyake tofauti, akaachana na vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika chini ya Kidero na chini ya Mike Sonko. Hili linaathiri vipi utendakazi katika kaunti na utoaji wa huduma, na masineta wanafeli wapi katika kuangalia masuala kama haya? Ni vizuri sana nimemuuliza hilo swali, but before nilijibu, hapo mbeleni dada yangu Ruth alikuwa amesema ametofautiana pakubwa sana na gavana wetu Sakaja. Hapo nakubaliana na yeye 100%. Lakini pale kidogo alichukua mkondo mwingine, akasema kuna jamaa pale, wale watu wa Murang'a wamemkataa safari mbili. Wakasema hawamtaki, hawamjui, hawajui kazi yake. Ule jamaa sasa amekuja hapa Nairobi, anataka kujifanya anataka kuwa governor, eti ni manager. Hatuelewi siasa zake, hatumjui, hatumtambui kama wakazi wa Nairobi. Nikijibu swali lako, kuna jambo pale linaitwa katika County Government Act 2012. Inapatia county mamlaka pakubwa ya kuendeleza vipengele ama projects za county. Lakini magavana, hata iweje pia rais wetu hawapendi sana kuendeleza kazi za predecessor wao kwa sababu ya hali ya siasa. Sababu kila mwanasiasa anapoingia katika kazi anataka jambo kubwa atalirudia katika kampeni yake mwaka unaokuja. Tukiangalia dishi na county haikuwa hata idea ya Sakaja. Hii ni program imekuwa ikiendelea miaka mingi. Yeye akakuja akalidandia juu, akaitumia katika hali yake ya kisiasa. Lakini bado ukitembea katika mashule, sababu pale mimi natoka pale Roysambu, na juzi wana Roysambu waliingia katika mtaani wakiongozwa na mama anaitwa Mama Roysambu. Wakakuja akasema pale wazazi wanaitishwa fedha kinyume. Pale watoto hawezi soma vizuri, wanafukuzwa sababu ya hela ya kukosa chakula. Pale wanafukuzwa sababu hawana school fees, na ile school fees wanaitishwa hapo nyuma ya tent. Pale kuna MCA pale amekaa anaona maovu yakitendeka. Pale kuna mbunge wetu anaitwa Mwafrika amekaa pale anaona maovu yakitendeka. Pale Roysambu iko chini ya kaunti ya Nairobi. Sakaja ametulia, hataki kuingilia mambo ya Roysambu sababu anaogopa maneno yake ya kisiasa. Ndio tunasema sababu ni jambo la kuzunisha sana. Eti shule ijengwe ifikishwe nusu, watoto wasomee chini ya mti. Tumetembea tumeona juzi, tumeonyesha sinema. Eti magavana wako na pesa, magavana waliokuja walikuwa na pesa, lakini bado watoto wetu wanasomea chini ya miti. Bado wazazi wetu hawezi kwenda mahospitali. Bado hatuwezi kupata hata chakula katika makaunti zetu. Hilo ni jambo la kuzunisha sana, Suleiman. Naam, Friday. Tumewatandika viboko sana magavana, lakini magavana wamesema kwamba kuna wafisadi masineta. Hili tamko la magavana kusema kuna masineta wafisadi linaashiria nini? Ni bunge ambalo tumelipa jukumu la kuangalia magavana. Magavana wanasema mliowapa kiboko wanakitumia vibaya. Wanamcharaza ambaye hana hela, ambaye anatoa hela anaachwa apite licha ya maovu yake. Hii seneti ni nadhifu? Si seneti peke yake. Ukitembea hata kwenye vituo vya kurekebishia tabia, utaona vibandiko vimeandikwa this is a corrupt free zone. Inaashiria nini? Inaashiria kwamba sisi kama wananchi tuko na tabia ama hatuna maadilifu na ufisadi umekita mizizi
ndani yetu kiasi kwamba lazima tukumbushwe na matangazo. Kwa hivyo ukija katika seneti utapata ya kwamba ni wanadamu na ni wana Kenya, na hili ni jambo ambalo limo ndani yetu, na sio seneti peke yake. Changamoto hii inaanzia pale chini katika MCS. Pale MCS wanapoanza michakato yao ya kuanza pengine kutaka kumtibumua gavana yoyote, ukifuatilia zile processes zao utaona kwamba kuna cheche, kuna evidence za corruption. Pengine watamwambia gavana kwamba usipofanya hili sisi tutakutimua, na ukifanya hili hatutakutimua, na inapanda inafika mpaka katika seneti sasa. Na ni vizuri kwamba magavana wametamka kinagaubaga ya kwamba ni maseneta 4 ambao wanaendeleza jambo hili potovu. Na tungeomba kwamba magavana hawa kama wanawajua wakajitokeze wazi, wakapeleke majina haya katika EACC. EACC pia ikachukue mkondo wake na kuweza kufuatilia magavana hawa, masenators hawa ambao pengine itatumika kama mfano katika maseneti na katika jumba kuu la utungaji sheria. Yeah. Wana nafasi gani hawa maseneta? Manake umesema kuna taasisi za kuchunguza. Mbona magavana wasiseme hawa wametuitisha hivi na hivi? Hili ni nitasema kwamba ni mshike. Mimi nataka uje nikuulize maswali, wewe unajaribu kuni blackmail kwamba nikikuja wewe unanitisha pesa. Kwa hivyo tutahitaji an independent body kuweza kulivalia njuga swala hili ili tukaweze kupata ukweli, na ukweli ukaweze kujulikana, ili kwamba sheria ikachukue mkondo wake. Na sheria nayo inasema kwamba magavana hawana budi bali kufika katika mbele ya kamati ya seneti kuweza kuwajibika na kutoa hesabu yao kadri wametumia pesa za wananchi. Kwa hivyo hizi tungeomba serikali na tungeomba vitengo ambavyo vimewekwa kwa sheria kuweza kutumika katika hali ya uchunguzi, kwamba wakachunguze, wakaweze kufika kilele cha jambo hili, na tukaweze kuambia ukweli kama wananchi kwamba ni seneta fulani ambaye anahujumu kazi ya wananchi kwa kuitisha mlungula. Ndio. Unadhani seneti ni nadhifu, safi kama pamba, nyeupe pepepe? Seneti haiwezi kuwa safi kama pamba kwa sababu kumbuka kwamba kuna nyakati ambazo wanasiasa wameweza kujitokeza wao wenyewe na kutuambia kwamba tulipewa pesa siku fulani, pesa fulani zilitolewa tukijaribu kupitisha mswada fulani. Kwa hivyo Wakenya sisi tunajua wanasiasa wetu si wasafi kipamba. Kwa hivyo unaweza pata kwamba yale madai ya magavana huenda ikawa ni ukweli, lakini hata kama ni ukweli bado wana majukumu ya kutokea mbele ya kamati ile. Lakini kile ambacho tunasema kwamba kama kuna ufisadi pia lazima tushughulikie swala hilo la ufisadi, lazima tuliaddress. Kwa hivyo tusifunge macho tukisema kwamba maseneta wako sawa, magavana ndio wana shida. Kila mtu ambaye ana shida, yule ambaye anakiuka sheria, lazima pia jina lake litajwe tujue ni nani, na aweze kuwajibika iwapo amepatikana kwamba anaitisha hongo katika mikutano hii au katika sessions hizi za kuuliza maswali ambayo Wakenya wanataka. Kwa sababu Wakenya tunawaelewa wanasiasa wetu. Si mara ya kwanza tumesikia, hata Sonko mwenyewe kuna wakati alituambia walikuwa wanahongwa, wengine wametokea, wengine wamewasikia katika mastesheni wakijibizana wakisema wewe ulikula milioni fulani za kuweza kuimpeach deputy president, wewe ulikula pesa fulani katika sheria fulani ikipitishwa. Kwa hivyo ni mambo ambayo tunajua yanaendelea pale, na sisi kama Wakenya ni mambo ambayo yanapaswa kutuumiza roho, kwa sababu tunaelekea wapi? Iwapo ni mambo na ufisadi, tunajiuliza kwamba kama ni hivyo inamaanisha kwamba utapata gavana ambaye ako katika kashfa ya ufisadi, lakini kwa sababu amepeana pesa mambo yake hayataenda jinsi ambavyo yanapaswa kwenda kisheria. Kwa hivyo ufisadi katika seneti ni swala ambalo lazima liweze kuangaziwa. Bila kuangaziwa utapata mambo mengi yakiendelea pale ambayo hayapasi kuendelea, ambayo yataumiza Mkenya wa kawaida. Bottom line, Mkenya wa kawaida ataumia. Edwin Sifuna amekuridhisha katika vikao hivi ama unadhani ni vipindi tu? Seneta Edwin Sifuna, wacha tuseme kwa sasa anafanya kazi mzuri sana. Lakini jambo ndo tulijibu swali lako. Magavana ni pamba. Unajua kama umeishi Nairobi, uko kwa gari, unatumia simu yako, kidogo simu imenyakuliwa. Alafu ule mwizi anakimbia akisema nini?
mwizi, shika. Sasa wewe ndio unageuka unakuwa mwizi. Hilo ndio swalo liko pale la magavana. Magavana wanawatishia na wanalaumu maseneta kuwa wanapenda hongo, wanawaitisha hongo, wanawakandamiza. Pia kuna jambo hatuliangalii, Sulemani. Bila shaka tufafanulie tu. Wale magavana pia inaweza kuwa wao ndo wanasema wacha nikupatie hii kitu kidogo, hii maneno iende ipite hivi haraka. Sababu katika mswala wa pesa, si ndio? Ni unapea pesa pia ule mtu pia anafanya nini? Anataka pesa. Na hiyo ndio mchezo inafanyika pale bungeni na hata kwa makaunti zetu. Na since tunajua ile park ni kama koti ndogo. Gavana yoyote asiyeridhishwa, either akuwe na Sifuna, either akuwe ni ule seneta wa Homa Bay ama akuwe seneta wa Nandi, wawapeleke wapi? Kotini. Waseme wale wamefanya nini? Wameitisha hongo, wakakataa. Wakimbie pale EACC, wenye ndugu yangu Friday anasema wawashtaki. Waseme hao maseneta wanatutisha hongo, waende wakaandikishe pia nini? Statement. Ndio ikuwe ya ukweli na isikuwe ni stories za siasa kama magavana wanatupigia. Nikijibu swali lako, Nairobi kwa mara ya kwanza tumepata seneta. Lakini seneta wetu pia, wacha tumkumbushe, amenyamaza sana kuhusu mambo ya Nairobi. Ameshughulika sana kuhusu mambo ya kaunti zingine. Tumkumbushe Sifuna, yeye si kipofu wa jicho moja. Akona macho mbili na anaona vizuri. Afungue yote mawili. Sababu hapa Nairobi maneno yanaangamia pale dishi na kaunti. Pesa za umma zinapotea usiku na mchana. Barabara hazijengwi. Mahospitali zimefungwa. Maji hakuna mtaani. Lakini yeye amenyamaza, anaona kaunti zingine. Tunajaribu kumuuliza, ni seneta pia wa Nairobi? Bila shaka ni masuala mazito ambayo yanazidi kuchipuka. Nataka tulifunge swala hilo la maseneta na magavana, tuangazie masuala mengine. Bunge linarudi katika vikao vyake leo adhuhuri likiwa na mengi ya kuyajadili, ikiwemo kuongeza ama kupunguza na kuondoa ushuru ule wa 30% ambao unatozwa watu ambao wanapokea mshahara wa shilingi 30,000 kwenda chini. Kuna mswada unaletwa bungeni kuliondoa hilo. Ni moja ya masuala ambayo yanaletwa bungeni. Bunge linaporudi Friday, kipo na kitarajia kiwe kipaumbele kwao badala ya siasa ambazo ni za rais? Asante. Bunge linarejea hivi leo kutoka kwa likizo refu ambalo limekuwa nalo. Na vitu viwili kwangu vinakuja kama kipaumbele. La kwanza, supplementary budget. Na natumaini kwamba itakuwa tabled very soon katika bunge ili miradi ambazo pengine zilikuwa hazina fedha katika kaunti zetu, katika serikali kuu, zikaweze kupata fedha na zikaweze kusonga mbele. Sisi kama wale watu wanaotoka Western huko pia tunaangalia ile barabara ile Mheshimiwa Rais alisema ya Mau Summit, ndio tukienda Disemba hiyo jamu ikuwe imeondoka kidogo. La pili, tunaangalia hiyo mswada ambayo wanataka kutoa the pay as you earn kwa watu ambao wanapokea mshahara wa chini ya 30,000. Na katika gumzo hapa na pale mitaani, watu wanasema kwamba ni kidogo, kwa sababu ukicalculate pay ya 30% inakuja karibu shilingi 750 na kitu hapo. Na ni pesa ambazo pengine wangeweza wengi wanasema, wakipeana maoni yao, wangesema kwamba wangeondolewa ile vitu inaitwa kama ile ya affordable housing, iambatanishwe pamoja na PAE, inge make sense kwa mwananchi wa kawaida. Na ningeomba kwamba tunapoingia katika mwaka wa 2027 ambao ni mwaka wa kisiasa, hivi vitu ambavyo vinaletwa katika bunge visiwe vya kisiasa. Visikuwe ni ile bait ya kuweza kuvuta kura kuja katika mrengo fulani. Bali yawe ni matendo ambayo yanakusudiwa kuwa na ile long term effect or impact kwa mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo bunge lifanye kazi yake pasipo kuegemea, pasipo ushawishi kutoka katika executive, na tunaona kwamba katika mwezi wa June hiyo ndio itakuwa bajeti ya mwisho.
alafu tuingie katika uchaguzi. Na tunaelewa kwamba katika mwaka wa mwisho maendeleo huwa suspended na watu wanaingia katika siasa kamili. Kwa hivyo tungeomba kwamba muda huu ambao umesalia bunge likaweze kutia mkazo na likaweze kuangalia masuala ya mwananchi wa kawaida. Wananchi mtaani Friday wanasema rais anatupatia na mkono wa kulia akichukua na mkono wa kushoto. Manake huko ameongeza ada ya NSSF. Kwa hivyo ametupunguzia hapa, lakini bado kwa NSSF ameenda kutupokonya nyingi zaidi. Kwa hivyo hajatusaidia chochote. Ndio. Nafaa tuangalie katika mitazamo tofauti. Kwa mfano, mimi kama mfanyikazi wa mahali ambapo ninakotoka, fedha hizi za NSSF wakati fulani zitakuwa ni za kunisaidia mie. Na ni kitu tunasema kwamba it's a progressive investment for the future. Kwa hivyo singeweza kuliangalia kama rais anatupatia kwa mkono mwingine na anachukua kwa mkono mwingine, bali ningechukua na kuiangalia katika mtazamo kwamba ninajiwekezea katika maisha yangu ya baadaye. Maisha ya uzeeni, unawekeza kwa uzeeni. Nick, nimeona umefurahia kauli hiyo ya nini, lakini kwanza tu sijafurahia, nimehuzunika. Bila shaka mnaweza react kwa hilo, mnaweza changia kwa hilo. Yes. Unajua Suleiman, lazima tuambie Wakenya ukweli. Ukitaka kuchinja kuku unafanya nini? Unawekea punje, unamwekea mahindi tudogo. Huyu rais wetu hivyo ndio ametuweka. Anatuwekea mahindi tudogo, mwishowe atafanya nini? Atatuchinja. Umesema kweli. Leo hii kuna kitu inaitwa Nyota. Nyota ni loni kutoka World Bank inayopewa vijana. Na hii loni tunapaswa kulipa per day shilingi milioni 500 kwa siku moja. Huyu rais ametuweka sisi akidanganya vijana kuwa anawasaidia. Nataka nikukumbushe Suleimani, kwanza biashara hapa hii nchi ni kazi ngumu sana. Utaitishwa sijui tax compliance certificate, utaitishwa ile, na umepatiwa shilingi 22 ambayo bado imerudi kama ushuru. Jambo la pili, tukiona jinsi rais anatumia njia ya kinyume kulaghai wa Kenya, sababu tuko katika kipindi cha siasa na ameona umaarufu wake sana katika ground umedidimia. Anatafuta mbinu zote ya kuwalaghai wa Kenya. Miaka 4 Suleimani, wa Kenya wamesikia uchungu ya kutokuwa na payslip. Hapa jijini Nairobi, maisha ni ya gali, chakula ni gali, kufika town ni gali. Leo hii anataka kutuambia kipindi cha mwaka moja ataweza kuboresha maisha ya miaka 4. Watu wengi sana wamefukuzwa makwao sababu ya kuweza kutokulipa kodi. Watu wengi sana wanalala njaa sababu ya huyu rais tulimchagua akituambia hii serikali itakuwa serikali ya mama mboga na vijana wa bodaboda. Hatujaona mpaka wa leo vijana wa bodaboda ama mama mboga akifaidika. Leo hii anataka kuleta mswada bungeni ya kusema eti tunashukisha nini? Ushuru. Kodi ya 1.5% ya housing levy. Hakuna mama mboga, hata vijana wa bodaboda pale Roysambu napoishi nimeona hakuna nyumba. Sijui wewe mali umetoka Suleiman, sijui kama kwa huko umeona manyumba, mimi utatueleza hapa. Lakini kitu ndugu yetu Johnson atuambie, nataka kuambia wa Kenya kuwa rais anatumia mbinu zote vyovyote vile kuweza kupata tamu ya pili. Lakini maneno imekuwa mbaya. Maji ilishamwagika, hayawezi zoleki. Sawa. Tupate pumziko fupi, tukirudi Ruth utaweza kulichangia hilo bila shaka. Wacha tupate tama la maji, manake naona maji kama yamemwagika itabidi tuanze kuyazoa, lakini sijui tutayazoaje ili yaweze kutumika tena.
Karibu katika sehemu ya mwisho ya mazungumzo haya. Bado tutasalia katika bunge la kitaifa. Nisikie tu kwanza hisia zako kuhusiana na kauli ambazo kwa zimetolewa na Friday kwanza, manake bado hata tusijasikia hisia zako kuhusiana na bunge. Naam, kile ambacho alikuwa akizungumzia ni akisema kwamba NSSF, unajua tukiongezewa ni akiba ya siku zijazo baadaye. Anasahau kwamba Mkenya wa kawaida sasa hivi payslip yake already inaumia. Mkenya wa kawaida sasa hivi hataki chochote kile ambacho kitafanya payslip ikae mbaya zaidi kushinda jinsi ambavyo iko sasa hivi. Kwa sababu tunaumia. Unapata kwamba wale ambao wanaumia zaidi sana ni wale ambao pesa zao kwa payslip ni nyingi. Kwa sababu unapata kwamba zile percentages zinapoendelea kuongezeka, pesa zako zinazidi kudidimia. Unajiuliza kwamba mbona nafanya kazi kama mwisho wa siku hata zile pesa ambazo napeleka nyumbani haziwezi tosha kulisha watoto wako, haziwezi tosha kulipa rent wewe mwenyewe mahali ambapo unaishi, haziwezi tosha hata wewe mwenyewe kupata fare ya kutoka kwako nyumbani kwenda kazini. Ndio maana unapata mara nyingi wale ambao wanafanyia kazi serikali huwa wanajipata wakiwa katika kashfa za kuiba pesa. Kwa sababu gani? Unajiuliza ile pesa ambayo unafanyia kazi hata haitoshei wewe mwenyewe kufika kazi siku ambayo inafuatilia. Mara nyingi corruption ambayo hufanyika katika government agencies ya wale wafanyikazi na kwa sababu pesa ambazo unapeleka nyumbani mwisho wa siku haziambatani na ile kazi ambayo unafanya. Kwa hivyo hatuna dignity ya payslip. Watu wanafanya kazi usiku na mchana, lakini mwisho wanajiuliza ni nini haswa wanafanyia kazi. Wakenya wengi saa hizi na ujue kazi zenyewe kwanza hazipo. Kwa hivyo wale wachache ambao wanafanya kazi wanajiuliza ni nini haswa tunafanyia kazi. Wengine ambao wameingia kwenye biashara pia wanaumia. Taxes ambazo inabidi tugaramie katika biashara zetu ni taxes nyingi sana. Unapata kijana mdogo hata akipatiwa hiyo nyota ambayo Nika alikuwa akizungumzia, nyota fund ambayo alikuwa akizungumzia, pesa zenyewe zitaishia wapi? Kulipa taxes, kulipa ushuru. Pesa zenyewe zitaishiwa kulipa county government permits. Mwishowe baada ya siku najiuliza, nikishalipa county government permit, nilipe ushuru ambao napaswa kulipa, pesa ngapi nimebaki nayo katika hiyo nyota? Ndio maana vijana wengi sana, hata kama tutawahimiza sana tuwaambie kwamba pesa za nyota si pesa za kukula au za kupiga sherehe, wanaketi chini wanapiga hesabu zao, wanajiuliza pesa hizi zitanisaidia kivipi? Lakini mahali ambapo nitatofautiana na Nick ni kusema kwamba pesa hizo si pesa mzuri. Hizo ni pesa nzuri sana. Ni loan, yes, na hata kama ni loan ambayo tumechukua kutoka World Bank, ni loan ambayo dhamira zake ni kwamba tunapokupatia wewe kama kijana ufanye nayo biashara, utaongeza tax bracket ya Kenya. Tunapaswa kuongeza tax bracket ya Kenya, tuweze kuchukua ushuru collection iweze kuongezeka ili tuweze kuendelea kieconomy kama wananchi. Lakini shida yetu ya vijana wetu wa leo ni kwamba swali tunajiuliza ni kwamba wanapopatiwa pesa hizo, ni idadi gani ya hao vijana ambao wamepata hizo pesa za nyota wataweka pesa hizo kwenye biashara ili biashara zao ziweze kukuzwa, waweze kulipa ushuru as a country, tuendelee economically. Hilo ndio swali ambalo tuko nalo kama vijana wenzetu. Tunawauliza, unapopata pesa hizo utaketi chini na ufikirie pesa hizi, hata kama si biashara ya kufungua physical location, naweza anzisha biashara ya online, biashara ambayo si lazima nikuwe na duka na niuze kile ambacho nauza, niweze kujilisha mimi kama kijana na nilishe familia yangu. Ubaya wa vijana wetu, na lazima tuwakosoe leo hii, ni kukuwa na mindset ya kwamba pesa ile ni kidogo sana. Mimi sasa hivi mtu hata akinipa 10,000, biashara ambayo nitaanzisha na hiyo 10,000 ni biashara ambayo baada ya mwezi moja at least nimepata faida ambayo itanisaidia na isaidia wale ambao nafanya nao katika biashara. Tusikue na mentality ya kwamba tukitaka kufanya biashara kubwa lazima tuwe na pesa kubwa. Ile kidogo ambayo serikali imekupa. Mimi sikuangi fan wa serikali, hata kila mtu anajua kwamba hakuna siku Ruth ataketi hapa na kusifu serikali, lakini wanapofanya kitu kizuri kama jinsi ambavyo mimi husema, mgala muue lakini haki mpe. Nataka tumuue mgala wa Azimio sasa. Je, unadhani Azimio imetenda kazi yake vyema katika miaka mitatu hii ambayo imekuwa katika upinzani? Na inapojiandaa upya inahitajika kufanya nini ili itekeleze jukumu lake la upinzani? Azimio imefanya kazi ambayo inapaswa kufanya, ambayo ni kuweka serikali in check. Azimio ni upinzani. Na sasa hivi hatutumii jina la Azimio vile, tuseme kwamba tuite tu United Opposition, zile ambalo Wakenya wanajua. Nazungumzia Azimio. Azimio ni sawa. United Opposition utaondoa tu DCP na ubaki na Azimio. Azimio hapa tunazungumzia DAP ambayo ni chama ambacho mimi ni member wa chama wa DAP. Tunazungumzia kuhusu chama cha Martha Karua, tunazungumzia kuhusu Wiper Democratic Movement na Democratic Party.
vyama hivi vimefanya kile ambacho vinapaswa kufanya. Ukiniuliza wamefanya nini, nitakwambia kwamba kwa miaka mitatu ambayo tumekuwa katika uongozi, mwanzo kabisa tumeweza kuzungumzia masuala ambayo yanahusu wa Kenya. Tulizungumza wakati ambapo serikali ilikuwa inataka kuanza kuuza parastatals za nchi. Tulizungumza, tulienda kotini, tumeenda kotini wakati wa Adani tukashinda. Sasa hivi tuko kotini kuhusu mambo ya Safaricom shares ambazo zinauzwa, Safaricom ikiwa entity ambayo ni national entity. Tumekuwa kotini sasa hivi tukipingana na kuuza kwa shares za Safaricom kwa sababu ni Mkenya wa kawaida ndiye ataumia. Kwa hivyo tukizungumza na tena sasa hivi pia tuko katika, tulikuwa streets juzi tukizungumzia maneno ya IEBC na hatujaachia hapo. Tutarudi tena kwenye mapambano ya kusema kwamba IEBC inapaswa ifanye kazi ambayo inapaswa kufanya. Sasa hivi tunazungumzia registration ya new voters. Na hii ukiangalia jinsi ambavyo pesa ambazo zinatumika zinatolewa katika shughuli ile na results ambazo zinapeanwa pale si results ambazo zinaambatana. Kwa hivyo ukiniuliza katika shughuli yetu kuu ambayo inapaswa kuweka serikali kwenye miguu yake, kuweka serikali on its toes, kuhakikisha kwamba sisi ni system of checks and balances kwa serikali, tumefanya kazi nzuri sana. Na ndio maana tunajipanga kuchukua usukani wa serikali 2027 tuweze kuwaonyesha uongozi ambao tumekuwa tukiwaonyesha katika hii miaka yote mitatu ambayo tumekuwa katika upinzani. Kabla tuchukue usukani mwaka 2027, huu usukani ambao dereva wenu bungeni ni Junet Mohamed, mnatarajia kuubadilisha vipi? Lazima tutofautishe kati ya Azimio ambayo ODM haipo ndani na Azimio ambayo ODM inajifanya iko ndani. Kumbuka kwamba mara nyingi sana wao wenyewe wamesema hawako katika Azimio, walijiondoa. Azimio kwao iliisha, wako sahi, wako serikalini. Kwa hivyo usituingize kwa watu ambao hatufanyi kazi na wao. Usituunganishe kwa watu ambao dhamira zetu na zao haziendani pamoja. Kusema kwamba Azimio ambayo inaongozwa na Junet Mohamed katika bunge na kusema kwamba sisi hii ambayo nazungumzia ni entities mbili tofauti sana. Sisi hatujuani na watu ambao wanaunga mkono serikali. Usijaribu kutuunganisha na wao tafadhali. Angalau mimi kile ambacho najua kama DAP Kenya, chama ambacho kinaongozwa na Eugene Wamalwa, sisi kama chama tumesimama imara. Na sasa hivi hata nilisahau kusema kwamba wakati ambapo nasema tuko katika kotini tukipinga mswada wa Safaricom, Eugene Wamalwa ndio wakili wa upande wa petitioners ambao wanasema kwamba Safaricom shares zisiuzwe. Bila shaka Azimio ambayo inajiandaa upya, ambayo Ruto amekataa kuelewa swali kidogo, bado uongozi wake bungeni ni Junet Mohamed. Niachane na Azimio, Junet Mohamed anajipata wapi katika mpangilio mpya wa Azimio? Asante. Point of information. Chama cha Martha Karua kilijiondoa katika Azimio. Hakiko katika Azimio. La pili, Junet Mohamed kama kiranja wa walio wachache katika bunge, kuna faida anapata kutokana na cheo ambacho ako nacho katika bunge. Na any attempt ya kuweza kumnyang'anya faida hizo haitakuwa ni jambo ambalo atalikaribisha. Kwa nini nasema hivyo? Rais Uhuru Kenyatta ambaye ndio chairman ama ndio patron wa Azimio aliita mkutano na wakaweza kufanya mabadiliko. Wakafanya mabadiliko na kukakuwa na tetesi kutoka vyama vingine kama NDP ikasema kwamba hawakuhusishwa katika mazungumzo yale, kinyume na sheria ambayo iliweza kuunda ile mchakato mzima wa Azimio. Kwa hivyo Junet akiwa katika bunge ako katika nafasi ya Azimio. Mabadiliko yamebadilishwa hapa na mabadiliko haya huenda yakafanya mabadiliko mengine katika bunge. Kwa hivyo Junet will not be comfortable kuleta ama kukaribisha mabadiliko ambayo yalifanywa na aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo Azimio, nikiangalia katika mtazamo mwingine, kwangu haya ni maoni yangu mwenyewe. Bila shaka Azimio ni kama kwangu ilikufa nusu wakati Raila Odinga alipokufa. Kwa nini nasema namna hii? Chama chochote katika nchi hii kinakuwa kimetengenezwa surrounding a personality. Kwa mfano ukiangalia katika chama cha DAP, kinara wake ni Eugene Wamalwa. Kwa hivyo that is the personality behind DAP. Azimio pia kama Raila Odinga aliyokuwa ndio kinara ndio peperushaji wa bendera ya urais, ndiye alikuwa ni kama personality around Azimio. Kuondoka kwake kukaacha pengo kubwa
ambalo sioni mtu yoyote ambaye ataweza kuja kulifunika. Kwa sasa hivi zile sarakasi tu za survival kwamba Azimio bado ipo namna hii, lakini tunajua kwamba hapa mbele vyama vitatoka katika Azimio na zitatengeneza muungano mpya tunapoelekea katika mwaka wa 2027. Unadhani Junet yuko salama ikiwa Azimio inajiandaa hivi inavyojiandaa, nafasi kama yake ikipewa kina Karoli Omondi na wengineo? Nitakupatia historia kidogo ya Azimio. Wakati tuliingia katika kipindi cha siasa mwaka wa 2022, kulikuwa na mfumo wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Kenya Kwanza ikaongozwa na saizi aliyekuwa ni rais, saizi rais wa sasa William Ruto, na Azimio la Umoja likaongozwa na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Ikawa Azimio ikakuwa na wabunge wengi kuliko Kenya Kwanza. Kukakuwa na tetesi kubwa sana pale kotini, ni nani atakuwa kiongozi wa wengi na kiongozi wa wachache. Ikakuwa ni a whole kind of conversation. Na siasa huchipuka kila wakati, na siasa hubadilika, kadi zinabadilika hapa na pale. Suleimani, ikaenda kuwa kidogo kipindi cha Gen Z mwaka 2024 ikakuja. Rais wa sasa akaingia baridi, akaenda katafuta nani aliyekuwa rafiki kwa zamani, marehemu Raila Odinga. Kamwambia, sasa mzee, mimi naona tutengeneze kitu kidogo ya kuwalagai wa Kenya. Ndio akaita nini? Broad base. Ikakuwa sasa pale Junet akajitoa kuwa katibu mkuu wa Azimio la Umoja, akajiweka katibu mkuu wa broad base. Kwa sasa Junet yeye si katibu mkuu wa Azimio la Umoja. Yeye akiwa pale bungeni anaongelea mambo ya broad base. Hajui Azimio la Umoja mbele wala nyuma. Lakini ndio nitofautiane kidogo na ndugu yangu Friday. Azimio la Umoja liko katika kipindi ya kujipanga kama chama zingine. Because Azimio la Umoja ilikuwa ni coalition ya vyama vingi. Na nikikaa nikiangalia sababu kila kipindi cha siasa, mwaka wa 2017 tulikuwa na NASA, si ndio? Mwaka wa 2022 kwa kuwa na Azimio la Umoja. Hii ni jinsi ya kuita vyama vingine vingi, kuambia tuko pamoja bado na tutaenda na kutakuwa na maoni hapo mbele kama tutabadilisha jina ama tutasonga mbele na Azimio la Umoja. Lakini jambo la msingi ilikuwa ni kutoa Junet Mohamed kama katibu mkuu, sababu katibu mkuu ndiye anayeshikilia mamlaka kubwa sana katika coalition. Na jinsi pia aliyekuwa party leader wa Azimio ambaye amelala sasa, ikakuwa kumekuwa na vacuum. So party leader mwingine mpya lazima ateuliwe. Ndio maana chairman wetu aliyekuwa rais Uhuru Muigai wa Kenyatta akasema sasa tutafute kinara mpya. Hatujipange kisiasa. Hivi nafasi ya Junet ipo haipo? Nafasi ya Junet, hata kwanza pale watu wa Suna wanashangaa sana kama atarudi kama mbunge. Tusifike huko. Jambo la msingi kwanza wanajiuliza. Sababu itakuwa, acha nitengeze mikrofoni yako kwanza. Nafasi ya Junet ipo ama haipo? Katika Azimio na bungeni, hususan tunapoenda bungeni. Bunge linarudi na nafasi hizi sasa hivi Azimio imejipanga upya wiki mbili zilizopita. Kwa hivyo watataka kuweka kiongozi wachache mwingine kabla ratification ya mabadiliko yote kufanyika. Nafasi yake bado ipo. Na ukiangalia katika ule mkataba na sheria ambazo zinagavana Azimio, kuna jinsi na mikakati jinsi ya kubadilisha na kuweka kiongozi mpya. Kama bado hawajatekeleza hayo yote, Junet bado yuko pale kama kinara ama kama kiongozi wa walio wengi katika bunge. Kiongozi walio wachache. Unadhani bado yeye ndio kiongozi wenu wa walio wachache, anastahili kubaki baada ya yale mageuzi mlioyafanya DAP-K mkamweka Kalonzo? Kisheria bado ana nafasi ya kuwa kiongozi ule, lakini kisiasa ODM haiko ndani ya Azimio. Kwa hivyo haya ni masuala ambayo nadhani kwamba wakati ambapo kura zinakaribia yataweza kurekebishwa ili tuweze kujua mwendo wa
mbele itakuwa vipi? Kwa sababu naliuliza hili kwa sababu lazima muwe na uongozi bungeni, lazima muwe na mwafaka ambao mnataka kufuata kama Azimio katika bunge ili kupinga baadhi ya ajenda ambazo zinaletwa pale. Ndio maana nauliza, mnaona yeye anafaa kuwa katika nafasi ile ama saa hizi lazima ayavue magwanda ya kiongozi wa wachache? Magwanda lazima ayavue, kwa sababu sasa inamaanisha kwamba mkataba wa Azimio haupo, na haya ni masuala ambayo yanapaswa kuamuliwa na hawa watu wa Azimio, kama watabaki pamoja na ODM ama ODM itaondolewa, na ikiondolewa nani atabaki mkuu wa mambo ya Azimio katika bungeni. Naam, ndio, bila shaka. Lakini ODM Friday inakaa iko katika mahali haijijui, inataka kula mkate wa broad-based, inataka kula mkate wa Azimio, kwa sababu inajua ikiamua kuachilia Azimio, nyadhifa kama hizi wanazozishika itabidi wazipoteze. Asante. Kila ambacho kinaendelea katika chama cha ODM ni jambo la kawaida katika demokrasia. Na wakati chairman wa Azimio alipoita mkutano wa kuleta mabadiliko haya, ni kinagaubaga kwamba ODM haijajitoa kirasmi katika mrengo wa Azimio. Na kwa hivyo kisheria wanapaswa kuenda kuendelea kunufaika na chochote ambacho kinatokana na mrengo huu wote wa Azimio. Kwa hivyo ODM iko sawa, ODM iko imara, na tunafaa tutambue ya kwamba kuzaliwa kwa ODM ilitokana na rebellion katika ile mchakato mzima wa referendum. Na hapo mbele hatujui tutakuwa na ODM ngapi, lakini kwa sasa hivi ODM ni moja na kila mtu anavuta upande wake. Jitayarishe na ODM halisi. Mageuzi hayo ambayo yamefanywa na chama chako ama mrengo wako wa Azimio ambao umeutaja wewe uko ndani yake, unadhani ni wakati ambao sasa pia huenda shoka likamwangukia Junet, kwa sababu ODM haimo ndani ya Azimio, inaonekana inapaparika kula mkate wa broad-based? Inaweka wapi hawa viongozi ambao wanashikilia nyadhifa kwa niaba ya Azimio? Suleiman, pale katika bunge ndio nilikuwa nakuelezea jambo la sumbua Junet haswa kubwa ni kama atarudi Suna East. Lakini pale katika bunge, sababu ni wabunge wanachagua viongozi wao, Junet akona tuseme nguvu kidogo ya kuweza kubaki kama kiongozi wa wachache, sababu ni wabunge wanachagua kiranja wao, wanachagua kiongozi wao. Kama wabunge wanachagua, vyama huwa na usemi mkubwa zaidi. Vyama ni vya wabunge. Sababu kama ODM ukiangalia wabunge waliochaguliwa na ODM, ambayo ndugu yangu hataki kukubali kiko katika mwendo wa lala salama, tunamtakia kila laheri. Junet akuna ushawishi mkubwa katika bunge sasa, katika hali ilivyo, na kuna let me say opportunity jinsi ya yeye kubaki pale katika hilo kiti ya kiongozi wa wachache. Sababu jiulize hivi Suleiman, nani atamtoa? Saa hizi rais na Junet ni kama wako sitting room wanakunywa chai. Bila shaka tumalize mjadala huu kwa dakika moja. Kauli yako ya mwisho nipe, Friday Johnson. Asante sana. Mimi ningetaka kurejelea lile swala la wabunge, na kadri bunge linavyorudi katika vikao vyao leo hii, kwamba wabunge wakaweze kutia mawazo yao katika miswada ambayo itakuwa ni ya kunufaisha mwananchi wa kawaida, na ambayo itaweza kufanya mwaka ambao umesalia katika mlingo wa kisiasa ikawa ni mwaka wa maendeleo. La pili, ningeomba ya kwamba kama vile tunasherekea yale maandamano ya wale waliouliwa katika maandamano na GNCs, wale vijana waliouawa, kwamba serikali ikaweze expedite the process ya kuweza kuwafaidi, na kwamba kila mmoja akaweze kupata fidia kwa wale ambao waliopoteza. Asante. Ruth. Hata kama tunapoangazia yale ambayo yanaendelea katika vyama vingine kama vile ODM, tusisahau kwamba kuna vyama ambavyo pia vimekita mizizi mahali ambapo vipo kama vile DAP. Sasa hivi tunaelekea 2027, na kile ambacho nitasema ni kwamba yale ambayo yanafanyika pale ODM yanatupa nafasi sisi kama DAP kushikilia pale Western 2027.
DAP tunakuja 2027, tunataka kushikilia aspirants wote pale Western wakuja waingie katika chama, tujenge chama kikubwa zaidi hapa Kenya. Sasa hivi tuko chama cha 5 kikubwa baada ya vyama vingine vinne, ODM, Wiper, UDA na Jubilee, alafu kisha sisi ndio chama cha 5 kikubwa zaidi. 2027 jinsi ambavyo tumejipanga na vile ambavyo tumeanza kwenda kwenye ground, naambia Wakenya kwamba sisi ndicho chama cha kutazama 2027. Bila shaka ni maoni yake. Na kauli yako ya mwisho? Mambo yangu itakuwa mawili, Suleiman. Jambo la kwanza nataka kutupa kongole kwa viongozi pale wa mtaani, kama Mama Roysambu, anajiita Mama Roysambu, kama Sandpark, ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kuhimiza vijana, ya kupigania vijana, ya kushirikisha vijana. Jambo la muhimu sababu Suleiman, nitakwambia vijana tumetumika vibaya. Tumetumika wakati wa maandamano, tumetumika wakati wa kuenda wanasemanga ni mobilization, lakini ikifika katika kuwa kwa meza wanasema sisi si vijana tena. Ndio maana pale katika ile chama inayokufa ya ndugu yangu kuna mzee pale anajiita youth leader katika ile miaka yake. Nikimalizia, Nairobi tuko katika safari. Mimi kama mkazi wa Roysambu tuko katika safari ya kutafuta gavana. Na wakazi wa Nairobi tutaamua, tutasikiza Wakenya. Tutasikiza Wakenya, Suleiman Rudie. Lakini hatutakubali aliyetumwa kutoka Maranga. Asante sana. Ni Nick Mwangi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Vile vile tumekuwa na Ruth Ambogo na Friday Johnson ambaye ni mchanganuzi pia wa masuala ya siasa. Niwashukuru kwa kuja studioni kuyazungumzia masuala haya mapevu ambayo tutakuwa tukiyatazamia. Yote hayo yatakuwa yanabainika na kufunguka zaidi. Usikose kutazama taarifa zetu zijazo kuanzia mwendo saa 7 ambapo mwenzangu atakuwa anakuletea taarifa hizo. Najua wenzangu wako Ange, wako kule DCP, wako kule bungeni. Yote hayo yatakuwa na kukujia kwenye taarifa zetu za News Desk kuanzia mwendo saa 7. Kwaheri, ubaki na wingi wa heri. Naitwa Suleiman Yeri, uwe na mchana mwema.